feel so deep conviction that God is speaking to several people here. God is speaking to some people here. They are feeling a lot of fire in their bosom, in their stomach. Kuna watu ambao wanasikia moto mwingi ndani ya tumbo yao. Wanasikia kuna moto unatembea ndani ya tumbo yao. Bwana anatembea sasa. The Lord is convicting many that are living in sin. Makalaba kosita mayanda laba kosa bima osa sakababa nararabo sina baba. The Lord is in this place. Nakalaba baba. Kuna watu hapa hawaje wai peana maisha yao kwa Yesu. Na Bwana Yesu amekuongelesha mara nyingi. Bwana Yesu ameongea na moyo wako mara nyingi. Huu sio mkutano wa kwanza. Ameongea na wewe, amekushawishi. He has been convicting you because you belong to him. The Bible says that those who belong to God, they hear God. The Bible says that my sheep hears my voice. Kuna watu hapa ambao ni kondoo wa Mungu. Na Mungu anasema wewe si wa shetani, wewe ni wa Mungu, na anaongea na roho yako sasa. Hiyo kitu ambayo inakusumbua, Mungu anasema saa hizi anaivunja. Kama wewe utachukua hatua na yeye aingie ndani ya moyo wako, achukua usukani wa maisha yako. Narabako sana maretetetete ya matora marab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 a sirini ya marobo sana makoroba nadele babababababababa marababa saka. The Lord is in this place. I feel so strongly the power of God is in here. The power of God is here. Power of God ready to save, ready to deliver, ready to transform a life, ready to give somebody a new life, to give somebody a turnaround, to give somebody a new dimension. The Lord is in this place. Altars are breaking. Altars of darkness are breaking. The power of God is in this place. The power of God is in this place. Sidalo sarabadaba. Malaba. Nataka uinue mkono wako juu. Hebu nisikie kwanza. Wewe kama uko kategori ya hawa watu wawili ambao Bwana amenena. Kuna watu wa aina mbili. Ulikuwa umeokoka ukarudi nyuma. Wewe unajua umerudi nyuma. Moyo wako unajua. Mungu anajua. Na hata shetani anajua kwamba wewe umerudi nyuma. Ni wakati wako wa kuokoka siku ya leo. Bwana anasema rudi katika zizi langu. Rudi katika zizi langu mwanangu. Hiyo ndio sauti ya Mungu anasema rudi mwanangu katika zizi langu. Watu wa pili, kategori ya pili. Kuna watu ambao wamekuwa kikaidi. Wanakataa sauti ya Mungu. Mungu anaongea na wewe unakataa. Bwana anaongea na wewe unakataa. Na anasema wewe si wa zizi la shetani. Wewe si wa zizi la kuzimu. Wewe ni wa zizi la ufalme wa Mungu. Na amesema tena narudia, utakapochukua hatua ya kuja kumsogelea, naye amesema kwamba atakusogelea na atakuja na dhabahu ya giza ambayo yamekuzunguka. Makosi la ino mkono wako juu kama wewe ni kategori ya hawa watu wawili. You want to give your life to Jesus. The Lord is here to break that altar. That altar. You are once born again and you are slain. The Lord is speaking to your heart and the fire of God is in this place. Lift up your hand. I want to pray for you there where you are. Inua mkono wako juu kwa Bwana Yesu. We are in a mood of prayer. Lift up your hand. Thank you for those hands. You are doing it not unto me but unto the Lord. Thank you for those hands. In the name of Jesus. Inua mkono wako juu kwa Bwana Yesu. Sio kwangu. Asante. Bwana anavunja hiyo madhabahu. Ndiyo, Bwana anavunja hiyo madhabahu. Ndiyo, Bwana anavunja hiyo madhabahu. Hautalemewa na shetani tena. Hautakuwa chakula cha shetani tena. Inua mkono wako juu, ninahisi kwamba Bwana Yesu anavunja hiyo madhabahu. Wewe si wa shetani, wewe ni wa ufalme wa Mungu. Katika jina la Yesu, ninahisi kwamba Bwana Yesu anachukua nguvu na mamlaka dhidi ya hiyo madhabahu.
주셨지. ninarudia maneno ambayo Bwana anasema tena. Anataka akutetee. Usiangamie. Usiangamie. Chukua hatua na ukuja hapa mbele. I want to pray with you. Those two category of people, just take a step of faith. We have been talking about faith. Your faith must be founded. It must be built. Take your step, take your step. Take that step and God is taking another step. When you take a step, God takes the other step. When you take a step, God takes the other step. In the name of Jesus. How do I never tell you about your mama? How do I never tell you about your sauti? Wewe si wa shetani. Wewe si wa kusimu. Wewe si malaya. Wewe si wa kutumika na shetani. Wewe si chamba cha shetani. Wewe si wa kuni ya kusimu. Kuna watu ambao shetani amefanya mioyo yao kuwa migumu na wao wanaenda kuwa kuni kule kusimu. Makarabo shata. Wewe si wa kuni kule kusimu. Wewe ni wa ufalme wa Mungu. Na kwa sababu unasikia sauti yake, anasema kondoo zangu zinajua sauti yangu na zinafuata sauti yangu. Songeza viti nyuma walio mbele. Because what is happening here is very special. Songeza viti nyuma. Makarabo shata mayatata robo kosha. The Lord is speaking to your heart. The Lord is breaking that altar when you take a step. When you take a step to come forward, God is taking the other step. Narobo kosha kadawa shita. Narababababababa. Songeza viti nyuma, songeza viti nyuma. Na kama umekaa chini umeinamisha kichwa yako, simama. Simama katika jina la Yesu. What is happening here is very powerful. It is very special. It is great in the hands of God. Songeza kiti nyuma, watu wanakuja wanamkimbilia Yesu. Songeza kiti nyuma. Change, but you can't. Tonight there is some oil from the throne of God to break that altar, to break that stronghold in your life. Kuna na sio kijana mmoja, I feel like there are several. You have been trying to come out
wewe kuna roho inayokuzunguka hata unajaribu kujitoa. Unajaribu to have a change. You're trying to come out of that state that you are in. You have also been controlling that spirit, has also been influencing other young people to follow you. I am talking to some 2-3 people here. The Lord is speaking to you now. You have tried even at your level best to change, but you can't. You try to come out of that net, but you can't. Tonight in this meeting, there is power to break that power that has been in control over your life. Even when you go back at home, there's something controlling you, and you find yourself, other young people looking even for you at home because of this force that is in control over your life. I have come and I'm talking as a voice of God. The Lord is speaking to you. And the devil has targeted to destroy you. He has used you enough. But God has brought deliverance for you. Come. Come. In the name of Jesus, come. Take that step and come. Kuna watu ambao moyo wao, Mungu ananena na moyo wako sahizi. And there is that young man. They are like not more than 3. The ones that are described, they are not more than 3. There are some God is speaking to you now for you to come for your salvation. Don't harden your heart. Your life is not your own. It is in the hands of God. It is God who has given you good health. There are people who are sick in the hospital, helpless. But God has given you good health. And he's talking to you, calling you, come. How we separate? By the 3 guys that I'm talking to. The Spirit of God is also bearing witness in your heart. Kwamba umekuwa ukijaribu inakata. I'm saying this because one time I was in another school. Thank you. Thank you. Thank you for coming. God bless you. It is good to obey God. You have no power and authority over that spirit. You can't control it. You have no power over it. It is only God who can deliver you. Wewe unajaribu huwezi na hutaweza na hutoweza. I'm speaking like this because some spells zimekuwa casted to you. Spells zimetumwa kwako. And I'm talking this because some of you, I don't know who they are, but you're an agent of the other kingdom. We have come because we are agents of the living God, the Most High God. You have sold your soul to the devil. It is a secret world. It is a secret movement. But the Bible tells me in the book of Psalms 39, David says, even if I go to hell, you are also there. Even if I go down to the valleys, your hand will also take me there. Your time of redemption is now. Thank you for those who are obeying this voice. And I bless the Lord for those who are obeying. The 3 young men. I am finishing this because that grace is coming to an end. Na mimi nikiondoka damu yako sitaulizwa. Watu wa Nairobi, Kitui na Mombasa ambao tumekuja, damu yenu haitakutaulizwa. Nafsi yako ni ya thamani sana. Yesu alikufa msalabani kwako. Imelipiwa gharama kubwa. Thank you for those who are coming forward. Kama kuna nafasi, tafadhali ya kusongeza miti nyuma. Songeza nyuma. Kuna watu ambao Bwana bado anaongea na mioyo ya watu. Bado kuna nguvu za giza watu wanapokea. Kuna watu
it is your time, please join this other group. Come at the front. It only happens when the Spirit of God convicts you. Inatendeka tu kama Roho wa Mungu ame convict moyo wako. Na hiyo madhabahu ya giza inaisha. Katika jina la Yesu. That grace is over. In the name of Jesus. Umekuja hapa mbele nyosha mikono kwa Yesu. Nyosha mikono kwa Yesu. Not to me but to Jesus. Lift up your hands to the Lord. Lift up your hands to the Lord. Jesus, I come to you. I am a sinner. Lord Jesus, I have come just as I am. Receive me, Lord Jesus. Thank you, Jesus, for dying for me on the cross. Lord Jesus, I turn away from all my evil.